Mtazamaji wa TNG leo hii asubuhi ya leo, Prime Minister of the Cabinet Mudavadi ameweza kuhostiwa ama kukaribishwa na gavana wa kaunti ya Mombasa, ambapo amezungumzia baadhi ya masuala muhimu. Karibu ikini kituo cha TLG Media Kenya, kituo nambari moja ambacho kinakupasha taarifa pindi tu zinapojiri haswa kwenye ulingo wa siasa. Mtazamaji, leo hii asubuhi Prime Minister of the Cabinet ambaye ni Musalia Mudavadi amepata fursa ya kujiunga kwenye headquarters za Mombasa pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamalda, and of course wamezungumzia baadhi ya masuala muhimu ambayo yanahusiana na kuja kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya taifa unaendelezwa, Mombasa ikiwemo ni moja ipo kati ya kaunti ambayo inachangia katika uchumi, ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya, na kusema kwamba mkauli moja hawataruhusu mtu yeyote kuja kuharibu kwa kupitia maandamano na baadhi tu ya masuala ambayo yanaweza kupelekea ule uharibifu wa rasilimali ambazo zinatumika kwenye kibiashara na kuweza kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya. Ndio tu baadhi ya masuala ambayo amejiri. Nitakuwa na kupasha taarifa zaidi, usisahau kutufuata kwenye mtandao wa Facebook pia na kusubscribe hapo kwenye TNG Media, tukiendelea kukupasha taarifa zaidi. Endelea kusubscribe.